na risasi hii kwa sababu alikuwa ameketi nyuma yangu. Mimi nauliza serikali ya William Ruto, ni nini nimekufanyia kama Simba Arati? Miezi miwili ijaisha, walituma JSU gari sita, wakakaja waketi katika ofisi yangu wakisema wamekuja kupumzika. Eti ho baba, wanasema tutafuata, tutakwenda kwake nyumbani usiku, Simba yako na bunduki. Mimi sina bunduki, lakini wanataka kuja kuweka bunduki kwangu, na nimewaambia msije usiku tafadhali ndugu zanguni, kwa sababu maafa itakuwa ni nyingi. Mimi naishi kijijini na wananchi, mimi niko na roho ya juu. Makabungo yuko hapa, najua kwamba alikuwa na roho juu, lakini niko na roho ya juu. Mimi naamini katika wimbo, nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe risasi sitarudi nyuma, nipigwe pingu sitarudi nyuma, nifungwe jera sitarudi nyuma. Ile wizi ambao ulikuwa unafanyika katika kaunti ya Kisii, ndugu zangu na dada zangu, ulikuwa ni wizi mkubwa. Mkiangalia KTRH, hospitali yetu kubwa eneo hii, ilikuwa inakusanya milioni 47 pekee yake miezi tatu. Nimeingia, nimefukuza yule aliyekuepo. Mwezi wa pili tukaanza kukusanya milioni 180 kwa hospitali ile. Mwezi uliopita tulifika milioni 200. Ile pesa yote ndio unasikia kelele za tenda na kila kitu. Wabunge wako na kazi yao, MCAs wako na kazi yao, women rep ako na kazi yake, senator ako na kazi yake, na gavana ako na kazi yake, na wewe mheshimiwa Ruto uko na kazi yako.